awilaya ya iringa mweshimiwa mohamed hassan amepokea msaada wa vitanda na magodoro kwa ajili ya kusaidia watoto wenye uhitaji maalum pamoja na kupongeza jitihada kubwa inayofanywa na mdau asasi kuchangia maendeleo ya iringa pia ameahidi kuwa atahakikisha mchakato wa kukamilisha miundombinu ya mabweni katika shule hiyo ya msingi maalum ipogoro unakamilika haraka e, kushuhudia kama vitanda ni kweli vitanda 35 na magodoro salasin tano lakini vitanda vyenyewe ni vya, vya, vya kiwango yani kwa ripua, ripua, eh, kwa imani kwamba hawa watoto watafaidika sana na vitanda eh, vile, vile, tuwashukuru uwashkuru ambao ndio wadhamini wa, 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 wa ile michezo kwamba na wao wamehakikisha kwamba samata na alikiba wanatimiza ile hadi yao ni niwasii ni ni makampuni mengine makubwa makubwa na wwaige mfano wa Asas vile vilevile kwamba wanapata fedha lakini sehemu ya faida yao wanaipeleka kwa jamii nas amekuwa ni, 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 ni mdamu mkubwa wa iringa sehemu nyingi ukipita unamkuta anasaidia sana kwenye maswala ya afya kwenye swala la elimu shule nyingi kuna mradi wa vyoo unaendelea kuna mradi wa vyoo ambao vinajengwa yuko nyuma kwa sababu nilikuja wiki mbili hapa nilitembelea kuja kukagua madarasa haya na mabweni na vyoo na naimani vyo vinaendelea na sisi kama serikali bado tutaingiza fedha ili kuakikisha watoto wapo wanaishi kwenye mazingira mazuri haraka kimalizika watoto watakuja nao wazazi wa watoto wenye uhitaji maalum wametoa shukrani zao dhadhati kwa mdau wa watoto na maendeleo mkani iringa kampuni ya maziwa asas kwa msaada ambao amekuwa akiutoa mara kwa mara katika shule hiyo ya msingi pogolo ambapo pia amekuwa akiwapatia watoto maziwa wa wapo shuleni kama sehemu ya lishe akizungumza kwa niaba ya wazazi wengine baada ya kushuhudia makabidhiano ya msaada wa magodoro na vitanda Elizabeth ilomo amesema jitihada za mda huyo hasasi zimesaidia sana katika ukuaji wa maendeleo ya watoto wao kiafya kiakili na kimwili huku akiomba serikali kuendeleza kukamilisha miundombinu ya mabweni ili watoto waweze kuhamia katika mabweni hayo tunamshukuru baba yetu hasasi kwa ajili ya kufadhili watoto wetu amekuwa ni msaada mkubwa kwa ajili ya familia zetu hapa watoto walemavu kutuletea maziwa watoto wetu wanakula wamekuwa na afya njema pia tunamshukuru sana baba yetu kwa kweli kwa kutufadhili ametuletea pia magodoro ya watoto wetu pia tulikuwa tunaomba serikali ituwezeshe kumalizia haya mabweni ili watoto wetu waweze kukaa mahali hapa itusaidie kumalizia na miundo mbinu pia ya maji umeme itusaidie ili watoto wetu waweze kukaa mahali hapa kwa ajili ya msaada pia nasi wazazi kwa sababu wazazi tumekuwa tukitoka umbali mrefu kwa ajili ya kuwasafirisha watoto wetu kuwaleta mahali hapa imekuwa vigumu hata kwa ajili ya kutafuta pesa muda mwingi tumekuwa tukitumia kwa ajili ya kuleta watoto wetu serikali tunaomba mtusaidie mtusaidie, mtusaidie. mwalimu wa... Mwali isaya francis amesema uhitaji wa watoto kuhamia bweni ni mkubwa sana kwa sasa ukizingatia kuwa watoto hao wanatoka umbali mrefu sasa msaadau tulioupata sisi tunachokiona ni kwamba watoto wanatoka mbali kwa hiyo kutupatia vitanda na magodoro ni sehemu ya kutatua tatizo nyingi ambazo zipo hapa na hizi zitatupelekea sisi tuweze kuanza kulitumia bweni na hivyo basi watoto hawa wataweza kufanikiwa kukaa mazingira haya haya na serikali itaweza kuwahudumia kwa kuwapa chakula sasa hivi wanatoka nyumbani chakula cha mchana wanakula hapa chakula cha jioni wanakula majumbani kwao hatujui wanakula lakini wakikaa mazingira haya itakuwa ni vizuri sana tutapunguza umbali mrefu wa watoto kutoka majumbani kwao kuja shuleni sisi tuliweza kufanya makusanyo ya pesa then tukapata eh, vitanda thelathini na tano pamoja na magodoro thelathini kama unavyoona. kwa hivyo basi siku ya leo tunaomba kwa heshima hii mheshimiwa mkuu wa wilaya tukukaribishe uweze kuwa moja kati ya mashuhuda na kuweza kukabidhi vitu hivi basi ambavyo vimetolewa kwa kampuni ya asas pamoja na wenzetu ambao tumeweza kushirikiana nao kuhamasisha ili kuweza kufanyikisha jambo hili na liwe la manufaa zaidi shukrani za dhati kabisa kwa serikali na viongozi wa serikali mkuu wa mkoa mkuu wa wilaya mlitupatia vibali vya kuweza kufanya michezo hiyo ili tuweze kufanikisha hili na naombi letu basi tuweze kuwakaribisha na wadau wengine waweze kufanya vitu kama hivi kwa ajili ya kuweza kusaidia jamii husika hasa yenye uhitaji wa namna hii mahitaji bado ni makubwa kwenye shule hii wana mahitaji ya bweni na mahitaji mengine ambayo pia waliweza kututajia hiyo tunawakaribisha wadau wengine kama tulivoweza kufanya kama asos, waweze na wao kujitokeza ili kuweza kuwa sehemu ya msaada kwa shule kama hizi na shule ambazo zina uhitaji mkubwa kitengo hiki cha watoto wenye ulemavu wa akili shule ya msingi maalumu ipogoro kilianzishwa mwaka elfu mbili na moja ukiwa ni mpango wa serikali kuwezesha watoto wenye ulemavu wa akili kupata elimu ambapo kwa sasa kuna jumla ya wanafunzi sabini na nane wa kiume hamsini na tano na wakike ishirini na tatu mtazamaji wa makutano tv upatikanaji wa msaada huu wa magodoro na vitanda tunaamini kwamba utasaidia kuleta chachu kwa wadau wengine wa maendeleo katika kuhakikisha kwamba mabweni haya ya watoto wa shule ya msingi maalumu ipogoro yanakamilika changamoto ya mabweni haya ni miundombinu ya umeme maji na vyoo ambavyo tayari serikali inavikamilisha tunaamini kwamba baada ya kukamilika miundombinu watoto hawa wataweza kukaa bweni bwenichangamoto kubwa ambazo watoto hawa wanakutana nazo nyumbani ni ukosefu pia wa lishe kikiwemo chakula watoto wamekuwa wakila mlo mmoja kwa siku lakini wapo watoto ambao hawana mali pakulala wapo watoto ambao miundombinu ya kuwaleta shuleni inakuwa migumu kutokana na mama zao kutelekezwa na baba zao hivyo kuwawia vigumu wakinamama hao kuweza kuhangaika na swala la uchumi lakini kuwahudumia watoto lakini pia na kutafuta lishe kwa ajili ya watoto hawa wenye uhitaji maalum tunaamini kwamba endapo watapata nafasi ya kukaa katika bweni itawasaidia watoto hawa kuhudhuria masomo yao kwa wiki nzima kwani wapo baadhi yao ambao wanashindwa kuhudhuria masomo kwa wiki nzima naulazimika kuhudhuria moja tu kwa sababu ya umbali mrefu lakini pia kukosekana kwa nauli za kuwaleta shuleni na wamama wamekuwa wakitumia muda mrefu kuwaleta watoto hawa shuleni tunapongeza kwa dhati kabisa mdao huyu kwa kuendelea kusaidia watoto hawa hata wawapo likizo ambapo watoto wengine wamekuwa wakipatiwa msaada wa chakula mara kwa mara mara wanapokuwa likizo asante